What's up my beautiful people, it's me again, George's Kitchen. Na leo nitawaelekeza namna kupika kuksi ama biskuti rahisi sana na ni tamu. Tutaanza kwa kuweka sukari ya unga ambayo mimi nimeisaga tu mwenyewe kwenye blender kiasi tu. Kama utakuwa na icing sugar itapendeza zaidi. Nimeweka gram 100 ama nusu kikombe kama utakuwa unatumia kikombe. Alafu na butter, margarine nimetumia gram 100 pia ama nusu kikombe. Alafu nimepiga vizuri kwa kutumia mashine. Unaweza kupiga hata kwa mwiko, vyovyote vile utakavyoweza tu, so lazima kutumia mashine mpaka itakapokuwa nyeupe hivyo. Alafu utaweka vanilla ama flavor yote utakayopenda wewe mwenyewe, na sio lazima kuweka vanilla, unaweza kuweka tu flavor yote utakayopenda kama limau, maji ya limau ama maganda ya limau ama maganda ya chungwa, vyovyote. Baada ya hapo utachekecha sasa unga wako. Nimetumia unga gram 250 ama vikombe viwili vya measuring cups, na huu unga ni robo kilo. Na kwenye vile gram 100 zile za sukari pamoja na blue band unaweza kutumia zile wanaita blue band zile za gram 100 zile vidogo unavijua. Unaweza kutumia kile kikopo chake kupimia kila kitu. Nimeweka na baking powder nusu kijiko cha chai pamoja na maji kijiko kimoja cha chakula. Alafu nitakanda kama hivyo, yani usikande kama unga wa maandazi, unakuwa kama unaufinya hivyo, umeona, mpaka utakaposhikana vizuri tu, umeona, utakuwa uko tayari na hautoshikana sana. Huu unakuwa kama unapasuka hivyo, hauna utofauti sana na unga wa half cake. Baada hapo utachukua madonge mawili na utagawanisha, alafu utaweka katika kibao chako cha kusukumia na kuanza kusukuma. Na hakikisha usisukume nyembamba sana wala nene sana. Mimi hapa nilisukuma nyembamba sana hivyo, lakini hakikisha sana usisukume nyembamba sana, maana zitakuwa zinapata rangi haraka yani hivyo. Baada hapo utakata. Mimi nimetumia kiglasi hiko kukatia vishape hivyo vidogo vidogo. Unaweza kutumia kikombe, unaweza kutumia ile kukikata kama utakuwa nayo, lakini kama utakuwa nayo sio lazima. Baada hapo nitasukuma tena donge lingine na kukata shapes za square kama hivyo unavyoona hapo. Utatumia kisu chako. Mimi nimetumia pizza cutter, sio lazima kutumia iko kifaa, unaweza kutumia tu kisu. Baada hapo sasa ndo nitaanza kukata shape zangu. Nakata shape kama za samo hapo hivyo. Umeona, rahisi sana kuzikata, kuzitengeneza hizi cookies ama biskuti zako. Zitakuwa kama hivyo vizuri tu, nzuri na zinavutia. Baada hapo utaziweka sasa kwenye baking tray na tayari kwa kuendelea na steps nyingine. Nitatumia hiyo uma kutengeneza vile vitobo vya katikati pale, na sio lazima kufanya hivyo, unaweza tukaacha ukabake hivyo hivyo. Na kama unavyoona hapo nina bake kwa oven pamoja na kwenye hiyo frying pan. Hapo nitaoka kwenye jiko la gesi, kwa hiyo sio lazima kuoka kwenye jiko la oven. Baada ya kumaliza zitakuwa kama hivyo, na nimeshawasha oven langu kwa dakika 10. Nimepreheat kwa moto wa 180, alafu nitaoka kwa moto wa 170 kwa dakika 20. Na hii hapo kama unavyoona kwenye frying pan nitawasha jiko langu moto wa chini kabisa, ule wa wali, kupikia wali. Alafu nitaweka mfuniko mzito, alafu nitaweka frying pan langu, alafu nitafunika vizuri kwa dakika 30 kwa moto mdogo, na cookies zangu zitakuwa vizuri sana. Baada ya kuzitoa zitakuwa kama hivyo, utaziacha zipoe na biskuti zako zitakuwa tamu na ni nzuri kabisa, zina ladha nzuri hivyo kama unavyoziona hapo. Hizi ni za kwenye jiko la gesi, nimepikia na zimeiva tu vizuri. Na kwenye hii hapo nitaonyeshia ni kwenye jiko la oven. Asanteni sana kwa kuangalia channel hii mpaka hapa tulipofikia, na watakia siku njema. Bye bye.